Madhara mengine ambayo mtoto anaweza kukutana nayo, kwanza kabisa, familia isipokuwa na msingi mzuri wa mawasiliano, ni rahisi sana ndani ya familia kuwepo na migogoro. Unajua, kila familia kuna misingi ambayo wanayo, na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea katika familia. Ninaweza nikatoa mfano. Unawezekana una watoto watatu, na katika hao watoto watatu ikatokea mmoja umemnunulia kiatu, wawili hujamnunulia kiatu. Usipokuwa na mawasiliano mazuri na watoto wako, kuna namna ambavyo unaweza kutengeneza picha mbili baina ya wale watoto wawili na yule mmoja. Na ndio maana tunasisitiza mawasiliano, na yawe ya wazi. Inawezekana umenunua kiatu cha Neema kwa sababu kuna kitu ambacho kinaonekana hakiko sawa kwenye kiatu cha Neema. Ni lazima yawe ya wazi kwa wengine. Okay. Ili kuondoa migogoro, utofauti. Kwa sababu wewe mzazi unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini katika hali ya ubinadamu kuna kauli moja ya Kiingereza inasema, every human being is selfish in nature. Kila mwanadamu ni binafsi kwa namna yake. Lakini tunatofautiana ile level ya ubinafsi. Kwa hivyo unapokuwa unafanya kitu kimoja kwa mtoto, uwe na uhakika kwamba wale wengine kuna namna ambavyo wangetamani na wenyewe. Kwa sababu tunaongelea watoto. Ukiwa na utaratibu wa kuwa na mawasiliano mazuri na watoto, ni rahisi sana wewe kutoa ule utata ulioko baina ya watoto. Na mwisho wa siku unaona sasa hivi tunakuwa na jamii ambazo watu ni ndugu lakini hawapatani. Watu ni ndugu lakini hawana maelewano. Ni tumbo moja, ni ndugu wa tumbo moja, lakini hakuna upendo, hakuna maelewano. Ukijaribu kuangalia, ukitrace, vinaanzia kutoka kwa wazazi wao. Namna ambapo wazazi walikuwa wanawasiliana na familia kwa ujumla, watoto wao na kila mmoja ndani ya familia. Namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mazingira katika kutengeneza usawa ndani ya familia zao. Kwa hivyo hivi vitu tunazo tukaviona ni vya kawaida, lakini baadaye wakati wazazi hawapo, wamebaki watoto wenyewe, kuna maisha ambayo wanaweza wakawatengenezea watoto yakawa sio ya kawaida. Na yamkini mtoto anaweza akatoka na tabia fulani ndani ya familia akaipeleka nje. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira walionayo kule ndani, kwa sababu ya jinsi ambavyo mle ndani wanahusiana familia nzima. Kwa hiyo kimsingi tunapoongelea swala la mawasiliano, linaenda katika maeneo mapana mno, na linaweza kumwathiri huyo mtoto. Tunaona katika hali ya kawaida akiwa mtoto hawezi kuongea kitu kwa sababu yuko chini ya wazazi, lakini baadaye anapokuwa kuja kuwa mkubwa au anapotoka kwenye mazingira ya nyumbani, hata anaenda tu shuleni, tabia yake inakuwa ni ya tofauti. Kwa hiyo lazima tutambue ya kwamba mawasiliano yanamtenga mtoto. Tunaongelea watoto ambao wanaweza kuwa decision makers, wanaweza kusimama na kuweza kufanya maamuzi ya mambo makubwa. Hicho kitu hajakuwa nacho tu, yani hajaibuka tu akajikuta ana uwezo kuwa na hicho kitu. Alitengenezwa. Yeah. Toka akiwa katika familia. Na anatengenezwa vipi? Ni uwezo wa kupewa nafasi ya kuweza kutoa ushauri. Kuulizwa swali, yani mzazi anampa mtoto nafasi ya kujieleza kwenye jambo fulani. Kuna wazazi hawapi watoto nafasi ya kujieleza, unamminya mtoto, utakachokisema kinakuwa ni kauli ya mwisho. Mpe nafasi ya kujieleza, hata katika ule ujinga wake, una namna ya kumyuldi, kumjenga na kumfanya kuwa mtu ambaye baadaye akisimama anakuwa amechukua ile misingi kutoka ndani ya familia.